Sa umekuja hapa leo hivi kutafuta perfect match, si ndio? Yeah. Na kula isiyo for disappoint. Ah, mimi niko poa na kula tu. So vile umekuja hapa leo hivi unaangalia, yaani unatafuta mwanaume anakaa aje, msana kwa aje. Mwanaume mwenye anatafuta. Mimi natafuta mwanaume. Natafuta mwanaume mwenye ako tall. Mwenye respectful. Mwanaume ako supportive. Yeah. Na staki relationship ya kuchezeana. Mimi I need a serious relationship that will lead to marriage. Umesema serious relationship. Sasa we definition ya serious relationship kwako ni ikoaje? Serious relationship kwa serious relationship ni yani sisi wote tunajituma kwa mapenzi. Yeah. Eh, kujituma kwa mapenzi. Mtu anajituma aje kwa mapenzi sasa? Kujituma ni kama for example, si eti lazima, si lazima eti nikupigie ndio unipigie. Anytime you feel unaweza nipigie ama nikupigie text hivyo hivyo, kuonane hivyo hivyo. Yani tunajituma si wote. Si eti niseme kama nani hajakam, siwezi enda kwake. Kama nani hajani call, siwezi mcall. Unaona vitu kaa hizo. Nakuelewa. Lakini sasa unajua sahihi hiyo stuff, hiyo yako ni kama ego, lakini bado pia nakubalika juu uko tu saa ego aje. Ah, si hiyo tu unataka ati wewe sijue ndio utafutwe. Okay, namaanisha for example wewe si ndio tuseme tuna date, si eti lazima wewe ndio unitafute ati wewe ndio ushinde unanitafuta. Yani ukinitafuta saa hizi, next time mimi nakutafuta hivyo. Yani tunatafutana. Nishakuelewa. Sawa, kwa hizo qualities umesema. Hizo physical qualities sijui bado hizo zingine wezi jua, si ndio? Sasa unaona mimi na fit ama kuna vile sikubani. As time goes on, tutajua. Bado ndo tumeanza. Ah, si ukiona tu mseo umesema. Okay, unajua. Sometimes si lazima eti unaweza kuja height nione. Ah, si lazima height. Huu mtu ameniba, amenibamba, tunaweza vibe hata without that height. Juu I think maybe kitu yenye inakutoa sana sana ni height, si ndio? Yeah. So wewe uniambie, wewe umekuja kutafuta DM tape gani? Mimi kitu ya kwanza kiangalia kwa DM ni mimi kitu nazoongelea ni respect. Respect, understanding, alafu ni mse mfano. Yani si mse ameboeka, unajua madem, si unajua tu. Dem afa kuwa jovial, amechangamka, alafu pia mse anajituma. Unajua wewe sema ati unataka bwana anajituma na ujituma. True. Lazima pia wewe una play role yako kama dem anajituma nini nini. So ukiangalia mimi nakaa kufit kwa hizo qualities zenye unataka ama bado? Ah, sasa siwezi jua kama bado unaji. So unajua sasa ndio tumekutana. Okay, physical appearance. Physical appearance. Uko tu sawa, uko sawa. Sasa uko tu sawa ndio kumaanisha nini? Si yani uko poa, vile nimesema uko poa. It's okay. So, by the way, Unakaa young, how old are you? 23. Oh, si mbaya. Unakaa young sana. Thought wewe ni baby boy. Hapana, ni kujieka vizuri. Na wewe, how old are you? I'm 22. Ah, so wewe ndio mdogo kumbe, mimi niko tu sawa. Sawa, so umesema, so wewe, how was your past relationship? What happened? Na nini tena utaki happen tena kwa hii relationship ya yenye na kama? So far mimi nimekuwa na relationships mbili. At the same time? Hapana, si. Ya kwanza, sana kuambia kuhusu ya kwanza, but ujio tu nimekuwa na mbili. Since uzaliwe? Since uzaliwe. Nimekuwa na relationship mbili. Do ya kwanza nilikuwa bado mnyanga. Hii ingine ndio. Ulikuwa class ngapi? Nilikuwa form 4. Form 4 ulianza kudate? Si ndio?
Sasa ulikuwa na focus na masomo ama kudate? Ah, si una focus na zote kae una. Sasa una saa hizi zote zimekushinda, ruge focus na masomo hiyo time to wangu. Sisi zote zimenishinda. Mimi niko tu. Una saa hizi hata una mtu bado na sasa unaona yote mungetuli to peer pressure, lakini anyway ni maisha tu, tuendelee na hii. Sawa. Niambia sasa, how was it? What happened? Si ilikuwa tu poa. Na then why did you broke up? Si trust issues tu. So ulikuwa unamplay ama ulikuwa unamcheza na wao mwingine mwenye mligane kwa relationship ya pili? Tuka hiyo. So wewe ni player? Si player, si kitu kai kubambi kubambi. So kama unajua akubambi, mbona uliamua kuanza kudate naye in the first place? Ah, si interest tuisha, interest tuisha. Kwani interest tuisha. So kazi yako ni kutembea kwa soko kufinyafinya na kuacha? Mbona usifinye, unajua je saka iko sawa maiko sawa. Lakini si pali utabaki ni hapo tu, lakini mia kunibamba tu hivyo. Sasa wote wawili wako kubamba? Si ya kwanza iliisha. Ya kwanza sikuelewi. Yani si relationship ya kwanza iliisha. Ama ukisha achwa sawa, move on. Sawa, iliisha. Then let's talk about ya pili. Ndio sasa ndio ikafanywa kwa kuja hapo hivi. Nini ili happen kwa hiyo ya pili? Ama uliamua tu uliamka siku moja ukaamua manzee mimi sikudai ama ilikuwaje? Ah, si mimi sikuwa namuamini ode. Kwani ilikuwaje? Ah, si vitu tu. Kuna tu vitu zinafanya usiamini mse, kama messages zenye anapata kwa simu. Anakuficha ficha simu. So pia yani amkuwa mnatrustiana kukuwa na yani nikaamkuwa mna date ama mko mnachezeana issues sasa. Oh, so na saizi venye umekuja hapa unataka nini si happen? Si nataka tu yani reason vile umesema. Okay, acha nikupe for example kama mimi. Mimi what happened in the past relationship, mimi sizitaka